Kila mtu ana wakati wake wa vita. Kama sio leo, basi ni kesho. Kama sio kesho, basi wiki ijayo. Kama sio wiki ijayo, mwaka ujao. Lakini kila mtu ana wakati wake wa vita. Vita ya mtu imeungana na hatima yake. Kwa kadiri ambavyo hatima yako ni kubwa sana, ndivyo ambavyo utakuwa na vita kubwa sana. Kabla hujaitimiza hatima yako, lazima uwe na hatima ndogo, inaleta vita kidogo. Hatima kubwa inaleta vita kubwa sana. Na ndio maana unawakuta watu wengi waliofanikiwa sana kwenye maeneo mbalimbali, you go through so many problems before it comes the reality. Mpaka unaweza kusema, huyu bwana kweli, mbona matatizo hayaishi kwake? Hatima kubwa. Unapokuwa kesho yako ni kubwa sana, yani Mungu amekuwazia mambo makubwa sana, utapitia matatizo makubwa sana kabla hujaipata hiyo hatima kubwa sana. Na ndio maana kama huna tatizo, jiulize mara mbili kama una kitu tu kesho. Shida yako sio sura yako wala nafasi yako. No, shida yako ni utakuwa nani baadaye. Utakuwa nani baadaye. Na mbaya sana, Mungu ametuficha hata sisi wenyewe utakuwa nani baadaye. Unakuwa hisi tu kwamba, lakini kwa mwendo wangu huu, kwa akili yangu hii, kwa mawazo yangu haya, najiona kama hatima yangu ni kubwa, lakini hujui. Lakini kumbe kule mbele yako kuna ng'aa kama dhahabu. Vita ya mtu ina uhusiano sana na atakuwa nani baadaye. Atakayekuwa mdogo, vita yako ni kidogo sana. Atakayekuwa mkubwa, vita yako ni kubwa sana. Kama kesho yako inang'aa na vita yako ina mambo ya ajabu. Na ndio maana lazima kupigana vita. Usiogope vita. Vita inaonyesha Mungu anakuandaa kwa ajili ya jambo kubwa siku zijazo. Unamuona Mandela, amezaliwa kwenye familia yake mtoto mtukutu, anapenda kupiga makonde, boxer. Lakini kumbe Mungu ameona kwamba liko taifa la Wadachi, Mabua, wameshikilia taifa lao. Na Mungu anasema atazaliwa mtoto kwenye kijiji fulani, atakuwa mtukutu. Ule utukutu sio kwa sababu amewekewa, ni kwa sababu mimi nimemwekea hatima kubwa, aje asaidie watu. Sasa shetani amemwekea utukutu ili aonekane hafai. Yule mtoto unayemwona kana kwamba hafai kwenye familia, huyo ndio mtoto atakayesaidia familia yako. Niamini ninachosema.